Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku mbili kwa wakuu wa idara ya ardhi na miundombinu wa mkoa wa Rukwa pamoja na maofisa ardhi wa manispaa ya Sumbawanga kutatua matatizo ya ardhi yanayowakabili wakazi wa manispaa hiyo. Sumbawanga! Aliyazungumza hayo alipozungumza na maelfu ya wakazi wa mji wa Sumbawanga waliojitokeza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kiwanja cha Mandela katika jimbo la Sumbawanga mjini, ambapo alisisitiza watendaji hao kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao. Nimemwita afisa ardhi wa mkoa, nataka nimpe kazi na huyu wa manispaa. Maeneo yote nayokwenda tuna malalamiko makubwa ya ardhi. Tatizo kubwa lililopo ni kwamba halmashauri hazijatenga siku ya kusikiliza kero za ardhi kwa wananchi. Mikoa ya wenzenu na halmashauri za wenzenu zote wamepanga siku ya kukutana nao wananchi kusikiliza kero zao. Sasa afisa ardhi wa mkoa, hakikisha manispaa, leo juma ngapi? Leo Jumatano. Ijumaa, tangaza hapa wakukute wapi, na watumishi wa ardhi wa manispaa na wenye matatizo wote waende, wana malalamiko yao, kama wana uthibitisho na kila kitu, wasikilize na utatue matatizo ya ardhi ya walalamikaji wote wa ardhi hapa mjini. Imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu.